Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye show yetu ya mahojiano ya spoti, ikiwa ni Jumatatu tarehe 9 Juni, ambapo leo hii niko na wageni kwenye studio ambao tutakuwa tunazungumza masuala ya spoti Kenya hii na ughaibuni, na kwa mkono wa kulia yupo mgeni wa kwanza ambaye atajitambulisha kisha tutaendelea. Karibu sana. Asante sana Bwana Daniel kwa kunipa fursa hii. Kwa majina ni Otha Okumu kutoka kwenye chuo kikuu cha kiteknolojia cha Masinde Muliro. Nami niite presenter Maruti. Mimi kwa majina yangu wananiita mtoto Kiluya, mtoto wa nyumbani, Kevin Simiyu. Na mimi wananiita Beki wa kupanda na kushuka, Anthony Makao. Mimi pia naitwa Jumba Shadrack. Asante sana wageni kwa kukubali wito wetu hii leo, na bila kupoteza muda tutakuwa tunaanza na swali la kwanza. Labda niwaulize tu, ligi hii ya Kenya tumeshuhudia ilipoanza na wakati huu inakaribia kutamatika na mambo mengi yamejiri kwenye ligi hii. Sasa tukianza na Shadrack, labda unaweza ukasema nini kuhusiana na ligi hii, ukiangalia kwamba Kenya Police wanaongoza ligi hii na alama 61, wakifuatiwa kwa karibu sana na Gor Mahia ambayo wana alama 55. Utaweza kuzungumzia vipi kinyang'anyiro hiki? Kinyang'anyiro hicho iko vizuri. Sababu gani? Tukiangalia ligi ndio iwe bora. Hata ukiangalia ligi kuu ya Uingereza, lazima kuwe na ule competition, good competition. Ile ukipoteza alama moja unaruku. Sasa mimi nasema tu ligi hii ya Kenya imeanza kugrow, na hiyo ni kitu positive in our nation. Yeah. Sawa. Asante sana. Na tukiendelea zaidi tutakuwa tunaangalia mechi ambazo zitakuwa zinapigwa. Sasa hizi tuko raundi ya 32, kwa lugha ya kimombo tutasema round 32 vijana wanavyosema. Sasa labda kwa mgeni wangu presenter, Beki wa kupanda na kushuka, utasemaje kuhusiana na Gor Mahia? Wamekuwa wakipoteza mechi kiholela, utazungumziaje jambo hilo? Sasa na mimi kusema ukweli, sasa hapa kwa Gor Mahia naona wako na upinzani mkubwa na Kenya Police. Ndio unapata Kenya Police sasa wamenahitaji tu point moja kushinda tu game next, unaona? Hiyo game next sasa ikiwapo ushindi, hapa kwa Gor Mahia itakuwa kinyang'anyiro hiki kitakuwa ngumu sana kwao. So inabidi washinde na mabao kama 2 ama 3 kupanda. Unaona? Ile competition ikuwe high. So Gor Mahia nowadays wanasuasua sana. So unapata mostly wanapigwa game mingi sana. Kucheza unapata wanapigwa. Kenya Police so wako hali nzuri ya kushinda ili taji la barani Kenya. Asante sana. Na ukiangalia hii ligi ilianza vizuri, na Kakamega Homeboys wanashikilia nafasi ya 4 kwa alama 54. Tusker FC wapo nafasi ya 3, niliwapita kidogo wakiwa na alama 55 sawia na Gor Mahia. Je, unaona kama Gor Mahia wataweza kuziba pengo na alama 6 lililopo kati yake na Kenya Police na kutoa ubingwa? Mimi nitazungumzia hivi, umesema Gor Mahia? Gor Mahia hawa ni mashemeji zetu. Ukiangalia Kakamega Homeboys hiyo ni timu ya kwetu nyumbani. Ukiangalia ushindani ama upinzani wa Gor Mahia ukilinganisha na hizi timu zingine, Gor Mahia wana ile, acha niseme, wana uwezo hata wa kubeba taji hili la Kenya. Maana ukiangalia wachezaji wao wapo vizuri, training wanapiga vizuri, wasimamizi wao, management iko sawa. Sasa Gor Mahia kitu wanahitaji tu ni kujituma kwa hii mechi imesalia, labda wasonge mbele ama kuchukua ile taji. Safi sana kabisa. Na katika nafasi ya 5 kuna Shabana akiwa na alama zake 52, na katika nafasi ya 6 tuko na FC Leopards. Sasa ndugu yangu presenter Maruti, wewe unadhani kinyang'anyiro hiki ama hii ligi itakuendaje ukizingatia kwamba Kenya Police wamekuwa moto wa kuotea mbali? Kwanza kwa nafasi hizo ambazo zilizotaja kuhusiana na Shabana na FC Leopards, kwanza hao kabisa hawapo katika ushindani kabisa. Hapo kwa kubeba ligi hawapo kabisa. Ningependa tu maybe kuongelea Kenya Police. Hii ni timu ambayo imejaribu kuonyesha umahiri wao.
Na pia Gor wasipong'ang'ana, Kenya Police watapita na ligi. Na sioni kabisa hata pia Gor ikipita. Mimi naona tu Kenya Police ikichukua ligi ya Kenya. Asante sana. Nasema Kenya Police ameona ikichukua ligi. Na hata mimi ukiniuliza hapa, itakuwa ngumu sana kwa Gor Mahia kuwapiku Kenya Police. Ukizingatia Kenya Police wanashinda mechi zao kila kuchao. Labda kwa mgeni wangu wa mwisho nikuulize tu swali hili. Kenya Police watakuwa wanakutana na Gor Mahia mechi yao ya 34. Labda unahisi nini kitajiri kwenye mechi hii? Asante sana Bwana Daniel kwa kunipa fursa hii. Kulingana na maono yangu, umesema Gor Mahia na Kenya Police watakuwa wanapatana na Kenya Police mechi ya mwisho kabisa. Licha ya kuwa Kenya Police umekuwa moto wa kuotea mbali, napoona wasipotia fora na kutia bidii katika mechi itakayofuata, huenda kinyang'anyiro hicho kikachukuliwa na Gor Mahia. Sasa mimi ninachokisema, timu ya Kenya Police kitu inachotakiwa ifanyike na wachezaji wetu ni kutia fora, kufanya kazi as a team ili kuweza kuendelea kuongoza katika jedwali. Asante sana. Lakini kwenye mchuano wa Kenya Police na Gor Mahia naona ukitoka sare. Sijui mwenzenu msemaje hapo, kwa sababu mimi naona kabisa itatoka sare na itakuwa ni advantage kubwa sana kwa Kenya Police. Wamesema naona ikitoka sare. Na kabla hatujaenda mbali sana, kabla ya mechi hiyo Kenya Police watakuwa wanapatana na Shabana ambaye yuko nafasi ya 5. Na Shabana hana la kupoteza kwenye mechi hii. Lakini Kenya Police ni lazima ashinde ili kuchukua ligi. Je, unahisi kwamba Shabana wataweza kudhibiti ile pressure ya Kenya Police? Kwangu nitasema hivi. Kwa sasa timu zinazoongoza katika ushindani ama upinzani wa mechi hizi Kenya Police. Kwa sasa si ndio wanaoshikilia jedwali. Naam. Kwa hivyo acha niseme ni watu walio na umahiri na wana uzoefu wa kubeba hili taji. Sioni chochote kinachoweza kuja mbele ya Kenya Police na kuwazuia kubeba hili taji. Labda wenyewe wako tu walegevu na walegee ndipo watapoteza hili taji, lakini mimi najua wako vizuri na wanaweza kubeba hili taji wakati wote wanajisikia. Ni mechi kadhaa tu zimesalia. Sidhani kama nataka ngapi hivi. Alafu bebe taji. Bakia mechi 2 tutakuwa tunatamatisha ligi. Kwa hiyo wao wakipata sare moja, wapate ushindi mmoja, tayari watakuwa washabeba ligi. Naam. Unaelewa? Naam. Sasa ni kujikaza tu, aidha washinde mechi zote ama washinde mechi moja. Tutakuwa wameshafunga kazi ya ligi kuu ya Kenya. Naam. Na mwenzangu, labda nikuulize, wewe unatoa ubashiri upi kwa mechi ya Shabana na Kenya Police? Wewe unahisi labda nani atachukua ushindi hapa? Sasa mwenzangu, hapa kwa Shabana na Kenya Police wako na umahiri wa kubeba ile taji. So unapata hapa wako na ile pressure ya kufunga Shabana. Sijui kama Shabana wataimiri ile pressure ya Kenya Police. Juu Kenya Police wanataka ushindi mmoja. Wakishinda game moja wanabeba ile taji. Na kwa umahiri wamestahili ili kombe. Kwa kuzingatia sioni Shabana wakiweza kufuzu hapa kupiga Kenya Police. Sioni. Sasa wewe unahisi kwamba Kenya Police watachukua ushindi kwa mechi hii? Hii mchezo naona Kenya Police watabeba, watashinda. Hakuna upinzani. Juu pressure yenye itakuwa kati ya Shabana na Kenya Police. Kenya Police wamekuja na mindset ya kusema hapa tunabeba kombe. Unaona? Watakuwa na ile pressure ya kutaka kubeba taji la Kenya. Ukizingatia Gor Mahia na wapinzani wetu wenye walikuwa wanatia pressure kama FC Leopard wamezidi kuzorora chini. So unapata hapa Kenya Police wako na hali kubwa ya kubeba ile taji. So hiyo game naona Kenya Police watashinda. Yeah. Safi sana. Yote 9-10, labda Bwana Shadrack kuna lipi la kusema kuhusiana na mechi ya Kenya Police na Shabana? Hapa siwezi bashiri moja kwa moja. Na pia siwezi bishana na maoni ya mtu. Ila kumbuka ukiwa
Sema hata ukiwa darasani ukiwa number 1, lazima uko na ile pressure ya kumaintain ile namba. Najua kumaintain pia si rahisi. Na ukumbuke huyu mwingine ndio Shabana, ana pressure. Wewe kumbuka tuaje Safari anza panda nini? Anza panda ndovu. Tutaona. Sijui hapo. Lakini wanasema mpira udunda, acha tutaona Mpira udunda. Naam. Lakini mimi naekelea Kenya Police kichwa hapo. Moja kwa moja. Kama ni kubashiri mwekezaji wekelea Kenya Police utavuna. Utanyafura no. Ni hela. Atavuna. Safi sana. Wanasema mpira udunda. Wacha tuone hapa kwenye hii ligi itakwendaje. Maana tumesalia na mechi 2 tumalize ligi hii. Sasa tukiacha masuala ya spoti ya Kenya kidogo, wacha tuangazie masuala ya spoti ya ugaibuni, ambapo jana tumeshuhudia fainali ya kufa mtu, ambapo kijana mdogo Lamine Yamal kidogo amewekwa kwa mfuko na kudhibitiwa kabisa. Labda mtasemaje kuhusiana na fainali hii iliyochezwa jana, ndugu zangu walie na maoni? Mimi nitasema hivi. Cristiano Ronaldo, huyu ni mtu ambaye amekuwa kwa uwanja kwa zaidi ya miaka mingapi? 40. Miaka 40. Tuseme tutoe hiyo miaka yake ya kuzaliwa kidogo. Labda alianza kujua mpira akiwa na umri wa miaka 8. Kwa hiyo tuseme Ronaldo amekula zoezi ama tuseme training kwa kimombo ya kutosha. Misuli yake ina uzoefu. Ukilinganisha na mtoto Yamal, nitamwita mtoto kwa sababu ni mtoto kwa Cristiano. Huyu ni mtoto ambaye amekuja katika uwanja wa spoti, hana ule uzoefu sana ukimlinganisha na mkongwe Ronaldo. Experience ambayo Ronaldo ako nayo Yamal hana. Ukilinganisha kombe za UEFA Nations hizo zenye zimepigwa, I think Portugal imebeba mara 3 kwa kutokea 2017 or something. 2016 mara 2. Okay. Spain imebeba mara ngapi so far? Mara moja. Spain imebeba mara moja. Kwa hivyo Portugal walikuwa na kila kitu cha kushinda ili taji. Ni kama timu yangu nitaipigia debe Man City. Ni ile tu tulilegea kidogo ligi ikaenda. Lakini wana uzoefu. Portugal hawangepoteza kwa vyovyote. Ukiangalia beki wao wakati Bruno Fernandes yuko sawa, angalia Bernardo Silva, walikuwa wamejipanga kweli kweli. Ukilinganisha na Spain mtu alikuwa anayeangaliwa labda ni Yamal peke yake huko, uangalie kijana mdogo Junior Williams niko. Kwa hiyo hata hapo ungewafunga, lazima wangekuwa kwa mfuko na mzee Ronaldo. Mtu ambaye ana uzoefu wa kucheza mechi, anatuliza mpira unakaa chini. Hata kama mechi iliisha kwenye mitingo ya finali, lakini haijalishi. Mimi nilijua tu Portugal wangebeba. Labda mwenzangu aseme pia. Labda unaweza kutoa maoni kuhusiana na hii finali. Wewe ulionaje? Hii finali ilikuwa ngumu. Kusema ukweli ilikuwa ngumu. Hakuna mtu angetarajia Portugal wangeshinda. Ilikuwa ni finali ya kufa mtu. Kusema tu ukweli, ukipata wote, timu zote ziko na upinzani na ziko na wale mashabiki wengi na wakongwe kwa kuzingatia. So lakini hapa ilikuanga shida ni Ronaldo is the GOAT. Kusema tu ukweli. Juu sasa hapa wao Spain walikuwa wanategemea hizi kiungo. Nico Williams na Lamine Yamal. Wakati Lamine Yamal alikuwa na Mendes kwa mfuko. Sasa hapo hakuna venye Spain wangepata zile mashambulizi. So unaona wanatumia kiungo cha kati. Kiungo cha kati cha Portugal kimestahimili. So ilikuwa ngumu sana kwa Spain kufuzu katika hii hatua ya finali. So game iliisha. Ilikuwa nzuri. Mchuano ulikuwa mzuri. Lamine amewekwa mfuko kuwekwa. Kwa baadhi ya mashabiki wetu, kama upande wa Barcelona, mashabiki wetu, kijana alifunikwa. Lakini kusema tu kweli mpira ulikuwa mzuri. Despite unaona hapo kabla mchezo uende after, uliona walikuanga kifua mbele. Sasa kurudi ndo walikuja na experience kuonesha sisi bado ni wenyeji. Alafu wako na mzee mkongwe. So hapo mimi kama shabiki, although mimi niko upande sana wa Spain, although tumepigwa, nilikubali iende. Lakini hapa kusema tu kweli GOAT angebeba. Ni mkongwe sana. So hakuna venye tungelinganisha kijana chipukizi na the GOAT. So makofi kwa Portugal. Yeah. Sasa ndugu yangu bwana Shadrack, labda wewe ulikuwa unashabikia timu ipi kwenye finali hiyo? Na ulitarajia nini?
Binafsi nilikuwa upande wote mbili sababu mimi hufuata mali wachezaji wa timu yangu wanatoka. Tukiangalia Portugal kulikuwa na Pedro Neto. Nani Veiga na nani? The other guy, Joao Felix. Then Spain tulikuwa na Cucurella peke yake, si ndio? Cucurella. Hapa naweza sema finali ilikuwa mzuri. Ila hapa ilikuwa unaangalia pia historia ya mchezaji. Wewe niambie unachukua player wa Arsenal. Kwanza angalia Portugal ilikuwa player Arsenal kweli, haikuwa naye, si ndio? Lakini angalia huko Spain. Nadhani Mikel Merino angekaa bench. Labda ingekuwa either way round. But ni ukweli, ni facts. Hii ni facts. Sababu ukiangalia Portugal ilikuwa na Arsenal, Spain ilikuwa naye. Sababu wote walikuwa tunasema goat ama nini, wote walikuwa na wachezaji wazuri. Sababu ukiangalia huko right wing Yamal, huko right wing walikuwa nani? Neto ama nani? Williams. Nini nitoaje leo? Portugal walikuwa na right wing nani? Bernardo alikuwa anacheza sehemu zote ukiangalia mechi ile. Yeah, ukisema Yamal ukiangalia nini huko cha Spain, De La Fuente. Itima ameanza na kutoka academy. Sasa kuna ile chemistry ya watoto. Ndo pale Mikel Merino ni mzee, ameingizwa kwa timu haifai. Angecheza squad ilicheza last final ya France. Ilikuwa semi-final ya last. Ingefaulu. Lakini unaingiza mtu akwa kwa squad. Ile chemistry, unajua chemistry pia inachangia. Inaleta ile build up inakuwa strong. Tunasema tu ilikuwa fair. Siwezi sema ati referee nini hiyo achia Arsenal na vile. Lakini hauwezi sema kuwa kwa sababu Spain ilikuwa na mchezaji wa Arsenal ndio maana ikashindwa. Hiyo haiwezi kuwa sababu kuu. Maybe mimi naweza sema tu sababu ambayo ilifanya maybe ni ile team management. Sababu ni Ronaldo. Management. Mimi Tulicheza Euro last year. Portugal ilicheza. Naam, Portugal ilicheza. Ronaldo alikuwa bench. Ronaldo alikuwa kwa mechi zote ya balaga. Hayo ni maswali ya balaga kakao. Lakini mnaposema kuwa maswala ya watu wa Arsenal, mtakuwa mnawadhulumu sana mashabiki wa Arsenal kwa jumla. Mkisema kwamba Ali hapa nani wa Arsenal? Nani wa Arsenal? Abraham wa Arsenal. Sidhani kama kuna shabiki wa Arsenal hapa. Mimi ni Man City lakini nilikubali taji ile iende kwa Portugal. Lakini hatukupoteza, tuliwaachia angalau. Liverpool pia wafanya Man City na Rodri. Man City na Rodri. Rodri amecheza mechi ngapi? Lakini ako Spain. Basi hamna shida, tuendelee basi. Si aliparticipate. Medal anapewa. Lakini mwenzangu hapo kwa kusema Arsenal sidhani kama inahusu. Hapa haihusu kabisa. Hapo mwenzetu mtakuwa mnasema masuala ya kishirikina. Hapo mwenzetu ametudanganya. Unasema aje? Mimi nimesema ni team management. Maybe walikuja mahali wakalegea kidogo. Sasa kwa hiyo ulegevu ndio maana wakapoteza mchuano. So jumia dimi hapo kwa mwani yangu hapo kwa kudomate. Kudomate nini? Kudominate. Zungumza tumia sasa hiyo. Sasa hapo kwa Arsenal mimi sioni shida. Kuingiza timu tu Arsenal inafanya Spain wa lose hii game. Hii game ilikuanga tu Portugal washinde. Despite walicheza vizuri na kuonesha ukakamavu wa hali ya juu. Lakini Portugal wangeshinda. So maoni yenu ya Arsenal tafadhali. Hurumieni Arsenal. Arsenal watabeba msimu ujao. Sasa the best team lost. Labda tunaweza tukatumia hiyo pia, lakini hiyo siyo sababu kubwa sana. Naam, kuna swali hapa nilikuwa ningependa niwaulize. Ronaldo kwa sasa ana miaka 40. Ako na ile 40 years wa vijana tunasema kwamba amekula chumvi sana. Sasa Ronaldo amefika 40 years na bado ana shine. Wewe kama mhakiki wa soka utawaambia nini wale vijana wadogo ambao wameanza kucheza soka juzi? Ningependa tu kuambia kuwa vijana wadogo kama vile Yamin, si ndio? Ndio. Wajikakamue. Unavyoona Ronaldo ni mtu ambaye ndio alianza mpira akiwa utotoni na pia amekuwa akifanya mazoezi halali. Pia ningependa kueleza pia akina Yamin
Ujue vijana kama Yamin waweze kuweka mindset. Wasiwe tu wanacheza games tu za kama vile kuna wale vijana ambao wamezoea tu kuenda PS. Wanacheza PS. Hapo hivyo hauwezi imarisha talanta yako kwa PS. Unafaa utoke nje uende ufanye mazoezi, ujibuild ndani na talent. Yeah. Na hivyo ndivyo Ronaldo alijaribu kufanya na ndipo anazidi kubeba taji. Naam, jana tumeona Ronaldo akifanya kazi nzuri sana kwa kusaidia timu yake ya Portugal, ama Waswahili watajaribu kukuambia kwa Ureno kuchukua kombe lile. Na ndugu yangu, labda nikuulize, wewe unahisi kwamba timu gani ilifaa zaidi kushinda ile kombe, ukizingatia timu zote mbili zilikuwa na squad mzuri sana, ama tutasema timu yenye ushawishi? Asante sana ndugu yangu Dan. Muuliza timu iliyofanya vizuri kati ya Spain, Labda ulihisi ni timu gani ilifaa kushinda hiyo kombe jana? Spain na Portugal. Kulingana na mimi na maono yangu, timu tuliyotarajia kuwa itachukua ushindi ilikuwa ni Spain. Hii ni sababu tosha kutokana na kinyang'anyiro kilichokuwa kimepashwa moto wakati wa mechi. Lakini timu zote zilikuwa na moto. Hakuna timu haikuwa moto hapo. Labda wewe sasa umesema kwamba Spain ilikuwa umeitarajia sana kushinda ile kombe. Naam. Basi asante sana kwa kutufungia. Wacha tuseme ametufungia hiyo section ya Euro na mashindano yaliyotangulia. Sasa kwa sasa tutavuka moja kwa moja twende tuangalie taarifa za umisho ama transfer news. Na hapa kwa transfer news taarifa ziko kali sana. Labda hii ni ya kuzungumza tu, hatutajadili sana. Yule beki wa Bayern Munich ambaye anaitwa Kim Min-ji anatakwa sana na timu ya PSG na Al Nassr, na PSG washafanya mazungumzo na wakala wake na Bayern wanaitisha pauni milioni 50 ili kumwachilia. Hiyo ni story ambayo haijapewa kipaumbele. Wacha tuanze na timu ya Chelsea. Chelsea wamejaribu kumsajili mshambuliaji wa Borussia Dortmund ambaye anajiita Gittens kwa pauni 35, lakini Dortmund walikataa na wanaomba kwamba Chelsea wapatie pauni 50 hadi 60. Na pia wametoa ofa ya milioni 15 kwa ajili ya kipa wa AC Milan Maignan. Je, kwa wale mashabiki wa Chelsea, mashabiki ambao wanasema Chelsea damu, mnasemaje kuhusiana na taarifa hizi za uhamisho za Chelsea? Sema. Okay. Mimi usajili huu ni mzuri ila si mzuri sana ati tunautegemea. La. Tukianza kwa goalkeeper. Goalkeeper ndio yuko vizuri sababu ukiangalia pia historia ya Chelsea na goalkeeper wausi. Haiko vibaya. Tumemuona Ukiangalia Mendy did something that ilifanyika mpaka saa hii. Alafu tukuje kwa hiyo ni left winger nadhani, si ndio? Jamie Gittens atasaidia pale kwa upande wa left wing. Sababu pale ndio kuna shida. Tumejaribu kuchukua huyo kijana wa Manchester United lakini apenda pesa. Acha ende Warabuni huko. Galacho. Siga nacho Sancho anapenda pesa. Na nani alikuwa DJ, alikuwa DJ kwanza alikuwa kwa nini? Dressing room ya Chelsea. Nani Sancho anapenda burudani na madueke. Ai. Acha nani Jamie Gittens pia itakuwa vizuri sababu ni mchezaji mchanga. Still ako na potential ya kugrow. So naweza rate na 8 out of 10. Yeah, kwa wawili. Alafu ndio goalkeeper Kepa aenda Arsenal. Aretire huko. Sasa acha nisiele. Yeye ana uchungu sana Arsenal. Mwenzangu hapa ako na uchungu na Arsenal. Ni mashabiki wa London. Mmoja anavuta kamba upande wa kwake. Sasa mimi tukianza na hapa kwa goalkeeper. Hapa kwa goalkeeper ukiangalia huyu goalkeeper ameconcede 5 goals. 5 goals kwanza.
Na huyo kipa unasikia ndo anakuja Chelsea, wanamtamani kitu ya kwanza. Bei wanataka ipunguzwe lakini hawataki. Wabageni. Hawataki. Lakini mimi hapo kwa kipa unaona kama mtu kama Petrovic ameshine. Maresca hapa angeleta Petrovic. Hii deal ya kusema kuleta huyu Magen huyu ameconcede mabao hivyo. Huyu ndo atakuwa mlangoni huyu mwa Chelsea. Alafu Sanchez mwenyewe mzee wa kazi. Unaona mzee wa kazi wanataka kumwachilia. So mimi hapo kwa kipa Chelsea naona itakuwa ngumu hadi wakimleta itakuwa ngumu. Juu mimi nilikuwa mostly na expect Petrovic arudi mlangoni. Alafu sasa Jorgensen kama ni Sanchez aende. Hapa kwa kusign huyu left winger unamuita nani? Gittens. Huyu kijana Mwingereza sasa huyu atashine lakini although kuna ule ukakamavu kwa squad. Ukiangalizia hapa Enzo Maresca ana sign junior mostly. Unapata kwa kikosi ameshine junior mostly. So unapata atakuwa na ile upinzani kati yake na Neto mostly. Juu ukiangalia hapa Sancho amerudi. Tumemwachilia. Arudi wapi? Kwa timu ya nini? Ya Manchester United. Alafu kuna George unaona youngster ameanza kushine. Tunasema tuko na Saka wetu Bukayo. Na juzi nimeona mkirusha zile memes mtandaoni mnasema Saka fake ameshachukua kikombe na original. Amechukua. Hakuna kukombea. Yule kijana anafanana sana. Huyo sasa. Umemwona? Hiyo ni mashini ndugu yangu. So tukusema ni mashini hiyo baba. Mashini lakini kubeba ligi baba. Hatari. Lakini hapo sasa kukombea vitu za Arsenal na watu wa Chelsea sidhani hapo kama tunaendana mwenzangu. Hatuendani. Lakini next season tutaua. Although ukigizangatia sasa Chelsea wako na game ngumu sana. Juu sasa wako champion. Sasa unapata mostly wako na pressure. So hapa Enzo Maresca atakuwa na kazi mingi sana kwa kufanya hii timu ipite. Juu sasa unapata kwa champions alafu bado ligi zinamngoja. So unapata sasa hapa kumanage hiyo timu itabidi unapata mostly wachezaji wanachoka katikati ya wiki. Alafu weekend kuna game bado. So itakuwa ngumu sana kwa Chelsea kumaintain hiyo champion bado. Although tuko na potential sana ya kushinda hili ligi. Ama tunasema kombe lenye masikio kubwa. Tuna imani linakuja kwetu. Siku zote wanasema kwamba mwanafunzi akifanya mtihani akiwa kwenye mtihani wake huwa anasema hii nisipopata 100 mwalimu atakuwa amenionea. Lakini wakati utakuwa unasahihisha ule mtihani ndio utajua kumbe hauko unajua lolote. Hauwezi sema kwamba mtachukua ligi saa hizi. Sijasema kama tunabeba. Tunasema kuna uwezekano. Uwezekano huo. Wa baada ya miaka mingapi? Kuna wa baada ya miaka. Naam. Labda tukibaki hapo bado kwa Chelsea. Unahisi kwamba Chelsea itakuwa na wakati mzuri wa kujitayarisha kwa ligi? Kwa sababu Chelsea wanaenda kucheza Club World Cup. Alafu ukiangalia season inaanza August na wako na time kidogo sana ya kwenda pre-season. Sasa unafikiri itaathiri vipi Chelsea msimu ujao? So hapo kwa Chelsea kwenda Club World Cup naona kwanza kwa mashabiki wa timu zingine hatutakii mema. Unaona? Hatutakii mema. Lakini kusema tu kweli kuanzia next season itakuwa ngumu kwa Chelsea despite tunaona wamecheza game hapa wanaenda World Cup. Unaona hiyo Club World Cup. So itakuwa vigumu sana kustahimili ile taji la barani Ulaya. Kutakuwa na ule upinzani sana. Lakini tunajitegemea alafu tunajiamini. Tutaweza. Sawa, nashukuru sana kwa kuchangia kwenye topic hiyo ya Chelsea. Kama tujamaliza bado Chelsea pia wamesajili kijana William Estevao kwa pauni milioni 28. Tutatumia lugha ya vijana 28 million. Wenyewe wanamuita Neymar. Pia wamesajili kijana Dario Esugo kutoka Sporting CP. Ama wale ambao lugha ya kawaida tunasema Sporting Lisbon ambayo iko Ureno kule kwa kina Cristiano Ronaldo. Na pia kuna kijana anajiita Kendry Paez, lakini huyu sijamjua sana. Labda wana Chelsea mnamjua huyu. Ametoka wenyewe wanasema Independiente. Na asante sana.
Sawa, hapo ilikuwa ni taarifa za uhamisho za Chelsea. Kisha tutazungumzia pia taarifa za uhamisho za Liverpool. Hapa tuko na shabiki wa Liverpool kindakindaki mwenyewe. Labda yeye mwenyewe atatueleza kuhusiana na hii timu yake. Na pia kama unaweza changia kidogo, pia unaweza unganisha. Wacha tuanze na swali la kwanza. Tumeshuhudia Trent Alexander-Arnold akitoka Liverpool kwa ada tunasema sufuri. Haja free agent. Ya free agent. Wacha nitumie lugha ya vijana basi. Naona Kiswahili sanifu kinanipiga chenga kidogo. Amekuwa free agent na akaenda Real Madrid. Sasa unazungumziaje hiyo kutoka kwa Trent Alexander? Hapo sisi kama mashabiki si hatuna shida. Yeye mwenyewe ametaka kwenda, tunamruhusu aende. Kwa sababu hatuwezi lazimisha, kwa sababu yeye mwenyewe alisema pia anataka kwenda. Na pia amekaa Liverpool for more than 20 years. Na si hatuna shida anapoenda, kwa sababu pia tumeweza kumsajili Jeremy ambaye anatoka kule Bayer Leverkusen. Na pia huyu mchezaji Jeremy pia tunaweza sema ndio hawezi kupiga zile long pass, lakini kwa wakati wa kudribble mpira yeye ni mbaya, anashinda Trent. Si eti najaribu kujitetea, lakini hiyo ni ukweli. Si hatuna shida, kwa sababu ukiona Jeremy pia naye kama ni kudefense yako ako juu sana kushinda Alexander. Alexander naye alikuwa anaanza kucheza kati, lakini kudefense ile kulikuwa kuna mlemea kiasi. Na tukisalia hapo kwa Liverpool. Liverpool pia imemsajili goalkeeper ambaye anajulikana kwa jina la Mamadashvili. Na huyu Mamadashvili last season alipigwa mabao 7 kutoka kwa Barcelona. Je, unahisi kwamba atakuja na laana ile Liverpool? Kama itakuwaje? Hawezi kuja na. Unajua tunasema mpira udunda. Misukosuko yake itamwandama hadi kula na kwenda. Hapana, haiwezi muandama. Maybe hapa hivi atakuja na maybe hakuwa na zile skills wakati alikuwa na kocha yule mwingine. Lakini hapa hivi anakuja kukutana na Ancelotti. Mzee wa kazi baba. Huyu hata ufanyaje, wakati atamheshimu tu ataweza kuwa goalkeeper mzuri. Utaona pia nani? Kellenher hivi ameweza kwenda Brentford kwa sababu maybe hakuwa anachezea game zote. Na pia alikuwa anataka kuwa goalkeeper nambari 1 na angeweza kumpiku Alisson Becker. Na pia tukiweza kumleta mama, wacha tumuite mama wa timu sasa. Ataweza kutushikilia kama Liverpool, kwa sababu mimi namwamini. Na namwamini pia Alisson Becker akiwa hapo. Tunawaamini wote. Na hapo mwenzangu kwa Alisson Becker huyu mama, unaona ataweza kung'ang'ania nafasi ya kwanza? Naweza kusema tu kuwa Alisson Becker ni mkali. Mimi naweza sema tu ni mkali, lakini mama hawezi kumpiku nani Alisson Becker. Kwa sababu Alisson Becker pia na amekaa kwenye timu ya Liverpool, yani zile formations zenye amekuwa kicheza ako nao. Sasa nenda mama akuja yani akuwe kwa hiyo formation, itakuwa ni vigumu. Same to Jeremy. Unajua Jeremy amekuwa kule Bayer Leverkusen, walikuwa wanatumia hapo nyuma kwa defense, walikuwa wanatumia 3 formation ya 3, walikuwa wanaanzia 3. Na pia ukikuja hapo hivi kwa Liverpool wanaanzia 4. Ndio tutasema ndio mara ya kwanza itakuwa vigumu kwake. Kunenda aweze ku maintain team itakuwa ni vigumu, but ujue Liverpool tunaanzisha na 4. Hapo nyuma formation tunaanza na 4. But huko nyuma Jeremy alikuwa Bayer Leverkusen alikuwa anaanza na 3. Basi sasa kuja hapo hivi kwa 4 itabidi ame maintain ndio sasa mtaona waki yake. Hiyo gani mbaya. Naam. Asante sana mwana Liverpool. Tukimalizia kabisa hapo kwa Liverpool. Ni Liverpool bado wanatafuta njia ya kumsajili kijana Florian Wirtz. Je, unafikiri itaathiri vipi midfielder wale wa Liverpool wakina McAllister, Gravenberch na Szoboszlai? Mimi sioni kama inaweza kuadhiri kitu chochote. Kwa sababu Florian Wirtz na Szoboszlai tuseme tu au ni kama mandugu. Au game zao zote zinafanana, kwa sababu sasa tukitoa Szoboszlai tumweka kando tumlete Florian Wirtz, bado tu game itacheza. Mimi sioni utofauti wowote hapo.
Au mwenzangu naona anakicheka sana hapo, anadhani nadanganya. Presenter ipo na maoni, wacha tuone. Naam, kulingana na mtazamo wangu, mabadiliko yatakuja kwa kuwa napoipiga msasa katika jambo hilo, hii ni kuongezeka kwa nguvu mpya. Kwa hivyo tunatarajia mafanikio makubwa katika timu yetu ya Liverpool. Naam, mshaambiwa. Labda kuongezea, Naongelea kuhusu Florian Obayan. Mwenye amecheza juzi nitwaje Champions League Nations. Ndivyo. Ambaye alifunga bao. Juu kuna mwingine pia nimemwona alikuwa anacheza huko. Malo Gusto alimweka mfuko. Hauna shida. Gusto ni Chelsea. Asa pesa inataka irudi mpaka 100 million from 150. Ama mtalipa tu hivyo. Tuko katika mazungumzo, bado hatujaamua kama tutamchukua ama lakini tuko katika mazungumzo. Alafu penye nitaka mkubali pale kwa Arnold mmepoteza. Hatukupoteza. Mmepoteza. Ndio tulipoteza, lakini mwenye anakuja kwa more perfect than Arnold. Mwenzangu hapo hapa. Mimi nawaambia ukweli. Hapana. Hapo kwa Mtani nimepita pale nikasikia Man City wanasema na nipi anataka kutoka Jeremy Doku. Aenda afuate Arnold huko Real. Aende Barcelona. Atakuwa anaenjoy ile mchezo ya Arnold. Aende La Liga. Sisi kumwachilia Doku ni ndoto ya mchana. na tukio hapo kwa Doku, acha tuingie kwenye taarifa za mwisho za Manchester City. Leta. Manchester City tumeona wamesajili vijana watatu. Kijana wa kwanza ni yule ambaye ametoka AC Milan, anajiita Reinders, ambaye atakuwa anashirikiana na Rodri ambaye tumeona ametoka kwenye jeraha. Kijana wa pili ni huyu ametoka Wolverhampton Wanderers, anajiita Ait Nouri. Yule ni beki wa kushoto ambaye anakuja kujaza nafasi ya Kyle Walker. Alafu kuna huyu watatu labda nitakuwa nimesahau jina lake, lakini wazungumziaje hao wawili nikijaribu kufanya upepuzi wangu. Kwanza nitazungumzia hivi timu yangu. Walker alipoenda wakasema Man City wamepoteza. Right back sijui ilikuwa left ama right back. Right back. Wakasema amepoteza. Kidogo tukamwona mzee wa kazi Rodri akarudi. Alicheza natumai mechi moja ama mbili. Sasa mechi moja. Lakini hatuwezi sema aje kwa sababu hizo mechi hata hatuwezi ongelea sana. Kwa sababu alikuwa bado jeraha, tuseme bado alikuwa kwenye zoezi. Akaletwa kijana wa kazi Mamushi. Na pale nyuma tukaweka Husanov. Husanov kuna mchezo fulani tulicheza, sikumbuki ilikuwa timu gani, lakini nakumbuka kuna mchezo alifanya akafunga na on goal. Wakasema Man City sasa wamechoma timu kabisa. Lakini kwa zile game alizocheza kama 3 hivi mfululizo, tuliona ni kama kijana sasa anaingia kwa squad ya Man City. At least ana fit kwa ile formation. Unaona? Sasa Man City, Guardiola is the only coach mwenye anatumia akili kwa EPL. Ukisema anatumia akili, wajaribu kumaanisha nini? Juu sasa huwezi linganisha Arteta ama Ancelotti ama hata Maresca na Guardiola. Guardiola ni mtu anacheza na akili. Msimu uliopita mwenzangu hapa anacheka. Msimu uliopita kupoteza ile taji. Ili ni jambo ambalo Guardiola mwenyewe alitaka tulifanya. Ukiangalia Hapo kwa kusema kutaka. acha jitetee. Zile kuna mechi tulipoteza kadhaa zikifulilizana. Tukapoteza hapo natumai ndo tungeundia msimu. Tukakuja natumai tulifika hadi nambari ya 5. Chini kabisa. Lakini kule kwa penye ligi ilikuwa inaelekea mwisho, tukapiga mechi 2 na zikatokolea zikatoka kwa 3 bora. Sasa kulingana na usajili amefanya, alipeleka AC Milan na ametoa AC Milan. Kwa hiyo si mjinga. Unaona? Si mjinga. Ule mtoto wa Wolverhampton pia akikuja atasuit kwa formation. Game za kwanza zinaweza sumbua ndio ngapi, lakini kwa sasa mazoezi wanayokula najua akikuja atakuwa moto wa kuotea mbali. Sasa tutarajia Man City ibebe msimu ujao kawaida. Hamna kitu kama. Itaubeba kawaida. Arteta bado atabaki kusema next season.
Unaona? Sasa hapo baya na watu wa Arsenal. mtaachia hapo ndugu yangu. Labda Bwana Chandra, kuna maoni yapi kuhusiana na hii usajili wa Man City? Kwanza usajili huo ni mzuri. Siwezi pinga usajili mzuri. Pale kwa midfielder wawili kwanza. Kidogo watakuwa corrupt. Wanaitwa Regina sama ndo nani? Na Nico na Rodri. Lakini kumbuka Arteta atampiga bado. Alipigwa 5 msimu uliopita. Mabao 5 bila jibu. Basi kama ndio akilataka tukwenda basi acha Enzo Maresca kwenda yake. Yaani ngoja ufike finali. Uweke mchezaji wako muhimu Rodri, alafu useme ulikuwa unataka. Alikuwa Rodri Crystal Palace. Rodri alikuwa na bado na injury. Alikuwa hajarecover baada hajatoka kwenye injury. Alafu hata ukiangalia mechi za Rodri zenye alicheza, Rodri bado alikuwa yako chini. Bado alikuwa anahitaji zoezi. Sasa acha tutarajie mazuri kwa msimu ujao. Ya Man City hakuna kitu mpya hapo. Man City hakuna kitu mpya sababu Man City is just laced with money. Sababu ukiangalia ni pesa tu. Hakuna creativity. Tumia academy. Guardiola bro. Academy, tumia academy. Bila pesa. The manager the EPL using break. Bila pesa afanye kitu. Ni ukweli. Afadhali wanasema Man City ni timu ya watu 8 na kuendelea, lakini ni timu kubwa. Kikweli Man City ina shabiki sababu Man City ina mashabiki wengi wao walikuwa mashabiki wa Barcelona wakafuata Pep, wengine wa Leicester wakakuja Man City, lakini ni mashabiki. Ndio maana wanasema mashabiki bandia. Wanasema alafu hii Kenya kocha anaweza jisifu alitumia kilio ujanja kidogo dance slot sababu yeye alipata the food is cooked. Chakula yake ilikuwa imepikwa yeye akamaliza. Alikuwa anatengenezea. Lakini wengine pesa. Huyu jamaa alifaulu. Sasa imedisqualify. Bwana tuwezi kwa class. So hapo nitaenda break mkirudi. Unarudi kama unataka break sawa? Utarudi kama unataka break. Tumeshamaliza. Sasa kutaka break bado utakuwa umekaa ama bado utaingia hivyo hivyo. Ndio polisi simu ndio.